Na hawa ndo vijana wa madrasa hii Darul Khair. Atajitambulisha kwanza yeye jina lake ni nani, na anatokea wapi, na ana changamoto gani katika chuo hiki, na anawaambia nini Waislamu kuhusiana na jengo lao hili. Karibu sana, jitambulishe mwalimu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kupambazukiwa na asubuhi ya leo na kufikiwa na ugeni ambao kwamba umetoka jiji la Dodoma. Kwa majina naitwa Saidi, mtoto wa Saidi. Ni mzao wa kijiji hiki cha Chapakazi na ni mwanafunzi wa Darul Khair Chapakazi. Changamoto ambazo kwamba zinatukabili ndani ya chuo hiki ni bweni ambalo kwamba tulokuwa nalo. Tuna changamoto ya bweni, na tulilazimika kujenga vyumba vitatu ambavyo kwamba tunavitumia, na vyumba hivyo ni vya muda mfupi sana. Ikifika wakati wa mvua, maji yanaingia ndani na kusababisha baadhi ya vifaa vyetu kuharibika, na baadhi ya wanafunzi wengine kuhama mazingira haya ya chuoni na kwenda kulala nje. Na mazingira haya ni jambo ambalo kwamba lipendezi kwa wanafunzi ambao kwamba anatafuta elimu kutoka nje ya mazingira ya chuo hiki na kwenda kulala sehemu za mitaani. Na changamoto nyingine ambayo kwamba inapatikana ndani ya chuo chetu ni madarasa mawili ambayo kwamba tulokuwa nayo, na ni madarasa ambayo kwamba ni muda mrefu sana. Walimu pamoja na viongozi wa madarasa hii wameweza kupambana kadri walivyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini jitihada zao zilikuwafikia wamehitaji msaada kutoka kwenu, na msaada huo ulikuwa unatakikana kupatikana zaidi ya mbao 300, bati 100 na mifuko ya sementi isiyopungua 50. Na kwa Muislamu yote mwenye kujaliwa neema ya fedha kwa kiasi chochote kile, insha Allah aweze kutupatia. Na kuna namba alizozitaja mwalimu wangu, atatuma kupitia namba hizo kwa kiasi ambacho kwamba atajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakushukuru sana shekhe. Mpenzi mtazamaji, unaona vijana wadogo kabisa wakitafuta elimu katika madrasa ya Darul Khair. Ni aghalabu sana kukuta vijana wadogo wakisoma. Umri wa kijana kama huyu, wengi wanakuwa secular, wamebezi na mambo ya secular, lakini unaona kijana mdogo kabisa huyu anafanya jitihada ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiki ndo kizazi ambacho kwamba kinaandaliwa baadaye kije kifanye mambo makubwa katika jamii. Inshallah, jitambulishe kwanza, unaitwa nani kijana? Karibu. Asante. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kwa jina naitwa Rizwan Juma Athman. Natokea jiji Machiga. Ndio kama alivyosema shehe wangu hapo, tuna changamoto majengo hapo na view hapo. Na lipi la kuambia Waislamu? Nacha kuambia tu, tunaomba misaada tu ili tupate mbao, ndio mabati na pia na michanga. Ndio. Mbao labda zinahitajika ngapi? Kunahitajika mbao 300 na mabati 100 na simenti 50. Ndio, ndio. Wewe umesema unatokea kijiji gani? Machiga. Machiga. Ndio. Ndani ya mkoa? Mkoa Dodoma. Dodoma. Mkoa Dodoma, na huu ni mkoa wa Manyara. Ndio. Ndio. Na huu ni mkoa wa Manyara, eh? Ndio. Nakushukuru sana Sheikh. Labda tupate kijana wa mwisho aweze kutueleza kwa ufupi inshallah nini la hasa la kuambia Waislamu. Karibu sana mwalimu. Asante sana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, chuo chetu, kwa jina naitwa Abdul Kadir Sufiani. Okay. Ni mzaliwa hapa hapa Chapakazi. Sisi tuna mapungufu ya mabweni, hususa ni kipindi cha mvua tunapata tabu sana kwenye mabweni yetu. Na tuna madarasa yetu mawili hapa, huwa tunapata tabu sana kusoma kipindi cha mvua na kipindi cha jua. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu wenye uwezo, wanaomba utusaidie, tunaomba utusaidie
ili tupate kusoma vizuri katika chuo hiki cha Darul Khair. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, kwangu tu ndo hayo. Nakushukuru sana na asante sana. Shukran sana. Ila huna. Assalamu alaikum warahmatullahi.